Sisiri tena kwamba vyama pinzani vya ODM na Jubilee vilivyovurugana kwa ukubwa zaidi kwenye uchaguzi mkuu uliopita sasa vitafanya usuhuba na kuwa muungano kabla uchaguzi mkuu ujao. Coming up with an alliance which is really on the cards, and that's what we are working towards. Viongozi wa vyama husika tayari wameisha upa kidole mpango huo, huku kilichosalia tu kikiwa ni kutiwa muhuri wa thibitisho. Hisia kinzani zimezidi kudondolewa na wanaoungwa mkono muungano huo, wa hivi punde akiwa naibu gavana wa Kisumu Matthews Owili anayesema kuwa kuungana kwa vyama hivyo viwili ni hatua ya kihistoria itakayodhihirisha ukomavu wa demokrasia nchini. And so we are happy as a region, as a people, as the Luo nation, and we support the effort of the two leaders to merge the two outfits and ensure that this country gets in place a leadership that will endeavor to hold us together as a country, a leadership that will not be tribal, a leadership that will not be corrupt. Hata hivyo, vigogo watetezi wa mrengo wa naibu wa rais William Ruto wamepuzilia mbali muungano huo, wengi wao wakisema kwamba hiyo ni mbinu ya kumpiga mieleka Ruto, lakini itahitaji miujiza kuwezekana. UDA, kazi ni kazi. Ebu nione wala wanasema tuko pamoja UDA, wapi alama ya UDA, ya UDA dunia hiyo? Sasa Your Excellency, bado unaomba kura ama tulimaliza kazi? Wachambuzi wa siasa aidha wanasema kuwa si ajabu miungano kama hiyo kufanyika mwaka mmoja kabla uchaguzi mkuu. Hata hivyo, wadadisi hao pia wamesema kwamba haitakuwa rahisi Raila kukubalika eneo la Mlima Kenya, ikizingatiwa kwamba kwa miaka mingi wanasiasa wa eneo hilo wamemchora kuwa adui, na sasa gumu zaidi ni uwepo wa William Ruto aliyetarajiwa kuungwa mkono na Rais Uhuru Kenyatta baada ya muhula wake kukamilika. Nikiripotia Mwale wa Kak, mimi ni Vincent Kirosi.